Wakasema fulani kesho anakwenda kufunga na kweli anakwenda kufanyaje? Anakwenda kufunga. Jana ndugu yangu rafiki yangu japokuwa aliniahidi nikifika Zanzibar nimtafute atanifuturisha akanikimbia. Mudasiri haya bonge la midfield anafunga goli kama imamu anaswalisha isha jana. Yuko peke yake. Mwamuzi anamwambia funga. Walete kati. Kuna muda Mungu anasema tumuelewe na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mifano duniani ipo. Nenda kachukue mifano ya goli la jana. Mimi nimeona tu kwenye simu kwa sababu sikuangalia. Goli anafunga Mudasiri haya. Nenda kachukue na goli ambalo Dar es Salaam Africans anafungwa na Simba, mwamuzi anakataa kalinganisha. Kuna kitu tutapata. Sijui unaniuliza mimi. Shamiko Kisugu inasemekana kuwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanasema hasira zao wanaenda kuzimaliza kwa Singida Black Stars. Niwapongeze katika hilo kwa sababu siku zote kazi ya mshabiki ni kuiombea dua timu yake kufanya. Na hapa niwaambie mashabiki wa Simba, hakuna kipindi ambacho tunahitaji kutoa support katika timu yetu kama kipindi hiki. Liko jambo kwenye ligi ya NBC imetokea, waandishi wote hamjaliona na hamjasema. Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC mechi 6 zote kacheza ugenini. Mnasema nini? Mwandishi aliyesema nyosha kidole ni 20,000. Njoo huko nyuma watu wakuone. Mechi 6 timu moja inaoshiriki kwenye ligi ya NBC. Mechi ya kwanza na Prison waandishi tumecheza wapi? Mechi ya pili na Dodoma Jiji tumecheza wapi? Mechi ya 3 na Yanga tumecheza wapi? Mechi ya 4 tarehe 11 na Singida tunacheza wapi? Mechi ya 5 na TRA tunacheza wapi? Mechi ya tarehe 19 ya mwisho na Pamba ya Mwanza unacheza wapi? Nani mwandishi amesema? Amesema hilo? Wapanga ratiba lakini wanaelewa. Sawa, nyinyi wajibu wenu mmesema. Mmehoji. Kwa nafasi yetu tumehoji. Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kulalamika. Kisugu pengine sio. Tuendelee kukaza mkazo, tuendelee kupambana kwenye dua yetu, dua na sala. Mimi naamini kwa ubora na uwezo mkubwa tulio nao Simba Sports tutakwenda kufanikiwa. Kuna mtu mmoja, mtoto wangu Faris alikuwa ananitania jana, tumekaa baada ya kupiga futari yetu. Ananiambia baba, hizi timu zote 3 zilizobaki si mitoto ya Yanga hizi. Timu zote 3. Huyo ni mtoto wako. Nikamuuliza wewe Faris unasemaje? Akasema Singida toto la Yanga. Nikamwambia ndio hivyo baba. Basi sawa, tutaenda kutajelea. Akasema ndio wale mitoto ya Yanga hizi. Nikamwambia basi Ubamba. Akasema Bamba wajue wote mitoto ya Yanga. Kwa hiyo wana Simba, kwa mujibu wa mtoto wangu Faris anatuamsha, anasema tunakwenda kukutana na mitoto ya nani? Tunzo jibu. Mbona umeganda? Mtoto wako. Watoto si malaika. Kwa hiyo wana Simba lazima tujue tunakwenda kukutana na watoto wa Yanga. Mechi zitakuwa ngumu, mechi zitakuwa na ushindani, lakini mimi naamini kwa namna ambapo ubora wa kocha Simba tunakwenda kupata matokeo. Tegemea mtaiga mfano wa Singida kumsamehe Soa kama walivyomsamehe au. Simba ni klabu kubwa na utaratibu wake. Kwa maelezo kupitia ninyi waandishi wa habari kwa ubora wenu kwamba kuna kikao kitakwenda kukalika. Mimi nafikiri tuwe na subira. Kuna namna ambavyo nini watakwenda kuamua. Lakini naamini busara na hekima, haki itakwenda kusimama, mwenye haki atapata haki yake, anaostahili hukumu atahukumiwa na anaostahili kuachiwa atafanyaje? Wewe kama shabiki lipi kwako ni bora hapo? Sitaki kuingilia maamuzi ya management ya Simba. Wao ndio wanajua namna ambavyo mchezaji alivyokosea au wao wanajua ndio namna ambavyo mchezaji alivyopatia. Kwa hiyo hatuwezi kuliingilia hilo, tuachie klabu kwa ukubwa wake ndio itakwenda kuamua. Kisugu kwenye hapo kwenye jambo la wakati anasajiliwa watanzania walisema kwamba huyo hana nidhamu, yeye mjibu kuwa anatumia nidhamu ya Shomari Kapombe. Iweje mpaka leo hajamsamehe ama Shomari Kapombe naye amegoma kunyazima nidhamu? Kwanza siwezi kuthibitisha katika hicho ambacho walichokizungumza, lakini kimsingi klabu ya Simba haijaweka wazi kwa nini Soa mpaka sasa hajaungana na timu, isipokuwa juzi kama nimeona kupitia baadhi ya ninyi waandishi wa habari, yako maelezo mengi, ziko sababu nyingi. Moja ya sababu ninazoziona ambazo mimi sina uhakika nazo, anaambiwa kwa nini tuliposafiri ulishindwa kuvaa nguo ya nani? Ya mdhamini. Sio maana vizuri. Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo tuachie
kamati ya Simba itakwenda kuamua, lakini swala la nidhamu siwezi kulizungumzia. Na sababu kuto kuzungumzia, kwa sababu nikiamua kulizungumzia hapa tutakesha, walau kwa uchache. Lakini mimi naamini na ina imani kubwa na uongozi wa Simba watakwenda kumalizana na vijana wao. Watu wanasema mtafaidika sana na sisi hatuangalii namna gani tunafaidika, sisi tunaangalia namna gani haki inatendeka. Sisi waumini wa haki tunajua kuna haki na kuna batili. Utaratibu uliopo, Simba akicheza mechi mbili ugenini, mbili acheze wapi? Nyumbani. Lakini huwezi kutuambia eti mtafaidika. Sisi hatuko kwa ajili ya kufaidika katika Simba, tuko kwa ajili ya kuona haki na kanuni ya ligi NBC inafanyaje, inafuatwa. Mimi nimewakumbusha, alafu mimi sijalalamika. Mimi nimewakumbusha mashabiki wa Simba kilichokuwa mbele yetu, na nimesema tunahitaji kutoa sapoti kubwa kwenye timu yetu kwenye kipindi hiki. Tunzo akaja swali lake, anasema hamuoni kwamba mtafaidika baadaye mtacheza nyumbani? Sisi tulishiriki katika kikao cha kutengeneza kanuni, maana yake kila mmoja haki yake afanyeje, apate. Hiyo ndio kusudio la Simba. Klabu kubwa ndio inatakiwa iwe klabu ya mfano kwa vilabu vidogo. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kutupa mechi 6 ugenini, maana yake kuna mdogo atalalamika, atasema kwa nini na mimi kunipa mechi 6? Maana yake haki na kanuni itakuwa inafanyaje, haijatenda. Sisi tunasimama kwenye haki, huyu mbili sawa. Kulingana na ubora wa Simba kwa sasa hivi, pengine kulingana na Simba jinsi ilivyokaa, inawatia wasiwasi kwamba mnaweza mkapoteza mchezo. Mimi nafikiri Johnson umechelewa katika interview. Nimesema hatuna mashaka, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kuna kulalamika na kuna kuwapa taarifa. Umedai haki. Mimi sijalalamika Johnson. Umedai haki hapo. Tatizo la kujua Johnson. Umedai haki. Na siku zote asiyependa haki sio rafiki wa Mungu. Wewe unataka haki ifanyike. Ndio rafiki wa Mungu. Ndio maana nalalamika. Shabiki shuka. Kabla ya shukrani, niwaambie waandishi wa habari. Leo siku ya Ijumaa. Leo siku na mwaliko, tuna fainali Mbinga Wireless Cup. Hizi ni fainali za shule za masekondari ambaye Wireless Cup mkurugenzi wake Flenki Ndunguru ameamua kuwakusanya wanafunzi kuona namna ambavyo wanakwenda kucheza football, na wameshapatikana. Leo fainali inapigwa Mbinga sekondari na Mkita sekondari. Mimi Mkita sekondari, nimepiga dua na nimesali.